kutoka kushoto hadi kulia kwa namini ya Hope of Talents. Yengi mayeri. Ya bado za mure. Ya yengi. Ya mure se ya wazeka. Kimona ya yengi. Yule ya kiadventista ya bweni ya msingi ambayo ni Omobera hivi sasa tunaenda hewani ni kwamba motoni. Ni moto ambao unaendelea kuteketeza na ndiyo habari ambayo inatufikia hivi sasa. Na hii ni ndani ya Kangwana Media na mimi Charles Kangwana. Karibu. Tunavyoelekea hewani hivi sasa, mpenzi mtazamaji, unaviona ni kwamba moto ungali unateketeza baadhi ya majengo katika shule ya bweni ambayo ni ya msingi ya Omobera ambayo inapatikana katika maeneo ya Kenyenya katika kaunti ya Kisii. Mwanzo au kilichosababisha moto huo hakijaweza kujulikana hivi sasa, lakini taarifa ambazo zinaendelea kudokezea ni kwamba vile vile hamna yule ambaye ameweza kuripotiwa kufariki, hamna aliyeweza kuaga dunia, hamna aliyeweza kuumia, japo tu ni kwamba tunafahamika zaidi ni kwamba majengo ya ngali tu yanateketea. Kwa hiyo ni kwamba ripoti zinazotufikia hivi sasa, baadhi ya vitu ambavyo vinatumika na wanafunzi vingine vimeweza kuteketea kutokana na mkasa huo wa moto ambao ni mkali kabisa. Lakini tutazidi kuendelea kuhakikisha kwamba taarifa hii unaipata kwa kina na urefu. Usiondoke papa hapa ndani ya Kangwana Media, subscribe ili kuwa mtu wa kwanza.